Madam, nenda sakalale, mimi nishafika. Nikitoka hapa tu najua na wewe utatoka urudi ofisini. Sasa hapa inabidi niwe mlinzi wako leo. Maana ukianguka na wewe unadhani nchi hii tunafanyaje? Wakati wewe ndo KJ tunayekutegemea wa sasa. Hebu panda kitandani ulale, mimi nitalala hapa pembeni yako. Hapana madam. Nenda kalale chumbani kwako, mimi sitoki tena. Unadhani watu wakijua umelala humu watafikiria nini? Ni wakati mwingine tena tunakutana katika simulizi yetu ile ya mchimba makaburi. Leo tutakwenda kuangalia sehemu ya 23. Lakini kumbuka kuwa simulizi hii ni kwa ajili ya kuleta burudani tu. Simulizi hii haihusiani na jambo lolote lililowahi kutokea katika nchi ya Burundi au linalotokea kwa sasa katika nchi ya Burundi. Simulizi hii ni kwa ajili ya burudani tu. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila sehemu ninayoiweka ikufikie moja kwa moja kwenye simu yako kama notification. Lakini pia kumbuka kulike na kuniambia unanifuatilia kutoka sehemu gani, nchi gani au mkoa gani. Kwanza tukumbushane tulipoishia katika sehemu ya 22. Mke wa rais alichukua simu yake na kuangalia saa. Ilikuwa ni saa 8 na dakika 13 za usiku. Akairudisha simu na kujaribu kulala lakini ikashindikana. Chonge alikuwa ameitawala sana akili yake. Alitamani kama ingekuwa amekaa naye akimsikiliza. Maana alikuwa akipata faraja sana akiwa anamsikiliza maneno yake. Ujasiri ukamshinda. Akashuka kitandani na kutoka. Akaelekea chumbani kwa Chonge akaanza kugonga taratibu. Sasa tutaendelea na sehemu ya 23. Mke wa rais alianza kugonga mlango wa chumba cha Chonge taratibu. Lakini kukawa kimya. Akagonga kwa muda mrefu bado kukawa kimya. Akakishika kitasa na kujaribu kukizungusha. Ghafla mlango ukafunguka. Akaingia ndani lakini ajabu ni kwa Chonge hakuwepo. Akasogea mpaka maliwatoni. Akachungulia lakini bado pia Chonge hakuwepo. Akapatwa na hofu. Akaanza kujiuliza wapi atakuwa amekwenda usiku wote huo wa manane. Au labda atakuwa bado yupo sebuleni. Maana huyu anavyopenda kusoma soma. Ukute bado anasoma vitabu hapo sebuleni. Alisemea mke wa rais. Akatoka na kuingia sebuleni lakini bado Chonge hakuonekana pale sebuleni. Wasiwasi ukaongezeka. Akafikiria sehemu ya mwisho ambayo Chonge anaweza kwenda ni ofisini. Hivyo akaunganisha moja kwa moja mpaka katika ofisi ya rais. Akafungua mlango. Ghafla akamwona Chonge akiwa kalala kwa kuegemea meza, huku kukiwa na mafaili kadhaa mbele yake. Inavyoonyesha kuna kitu alikuwa anakifanya lakini akapitiwa na usingizi. Mke wa rais alitabasamu kisha akamsogelea taratibu na kumuita. Chonge. Chonge. Aliita mke wa rais huku akiwa kamshika bega. Chonge alikurupuka kutoka usingizini akamwangalia. Wakakutanisha macho na mke wa rais akatabasamu kisha akasema, "Unafanya nini hapa mpaka muda huu Chonge? Nenda kapumzike. Unahitaji kupumzisha mwili pia, sio kila muda unafanya kazi." Alisema mke wa rais kwa sauti ya upole. Chonge alimwangalia kisha akasema, "Kuna kitu nilikuwa nakiweka sawa. Sasa naona usingizi ulinipitia bila kujitambua." Alisema Chonge kisha mke wa rais akamshika mkono na kusema, "Hebu twende ukapumzike. Najua una kazi nyingi sana za kufanya kama rais wa nchi. Lakini kumbuka pia mwili wako unahitaji kupumzika ili uwe na nguvu za kufanya kazi. Kazi zako utazimalizia hata kesho. Hebu twende." Alisema mke wa rais akimshika mkono. Kisha wakatoka ndani ya ofisi. Ajabu ni kuwa mke wa rais alimsindikiza Chonge mpaka chumbani kwake. Waliingia wote na mlango ukafungwa kwa nyuma. Chonge akamwangalia mke wa rais kama hajamuelewa kisha akasema, "Madam, nenda sakalale, mimi nishafika." Nikitoka hapa tu najua na wewe utatoka urudi ofisini. Sasa hapa inabidi niwe mlinzi wako leo. Maana ukianguka na wewe unadhani nchi hii tunafanyaje? Wakati wewe ndo KJ tunayekutegemea wa sasa. Hebu panda kitandani ulale, mimi nitalala hapa pembeni yako. Madam, alisema mke wa rais na Chonge macho yakamtoka kwa mshangao. Kwanza alihisi mke wa rais anamtania, lakini akagundua kuwa alikuwa serious, yani alikuwa amedhamiria kabisa. Hapana madam. Nenda kalale chumbani kwako, mimi sitoki tena. Unadhani watu wakijua umelala humu watafikiria nini? Aliuliza Chonge kwa hamaki. Mke wa rais alitabasamu kisha akasema, "Wafikirie watakavyo. Kwani mimi si nimelala chumbani kwa mume wangu? Kuna ubaya gani hapo? Kumbuka ni wachache tu wanaojua kuwa wewe ni Chonge. Wengi wanaamini wewe ni KJ." Alisema mke wa rais akijilaza kabisa kitandani. Chonge alibaki ameduaa, lakini akagundua kuwa mke wa rais alikuwa amedhamiria kabisa kumlinda. Hakuwa na jinsi, naye akapanda kitandani kishingo upande akalala. Wote walilala huku macho yakiwa yanatazama juu. Yaani walilala chali, lakini hakuna aliyefanikiwa kupata hata lepe la usingizi. Kwani kila mmoja wao alikuwa na la kwake kichwani. Mbaya zaidi ni kuwa hakuna aliyejua mwenzie alikuwa na waza nini. Kila mmoja kwa wakati wake alikuwa anamchungulia mwenzie kupitia pembe ya jicho. Kuna wakati Chonge alipofanya hivyo aliona kama mke wa rais amefumba macho. Akageuka kabisa kumwangalia. Akagundua kabisa alikuwa amefumba macho.
hivyo akahisi tayari atakuwa amepitiwa na usingizi na kulala. Lakini ghafla mke wa rais aligeuka na kukutanisha macho na Chonge aliyekuwa anamwangalia muda wote kama aliyekuwa anamthaminisha. Chonge alikurupuka ghafla, akarudisha macho yake kuangalia juu. Mke wa rais akatabasamu kisha akamuuliza, "Chonge, mbona hulali?" "Mimi niko hapa na kulinda ulale ili kesho uamke na nguvu mpya ya kufanya kazi za taifa. Lakini kumbe wewe uko hapo unaniangalia tu. Una nini kwani?" alisema mke wa rais, na Chonge akatabasamu kisha akasema, "Usingizi unagoma kuja. Naona bora nirudi kule ofisini ndio usingizi utakuja," alisema Chonge huku wakiwa wanatazamana machoni. Mke wa rais akatabasamu naye kisha akasema, "Kwenda kule ofisini hapana. Au labda nikubembeleze ili upate usingizi," alisema mke wa rais akimgeukia na kumsogelea Chonge. Akamkumbatia kisha akakilaza kichwa chake kwenye kifua cha Chonge. Mkono wake mmoja akauweka juu ya tumbo la Chonge, kisha taratibu akaanza kulipapasa kama aliyekuwa anatafuta kaupele akakune. Mapigo ya moyo wa Chonge yalibadilika ghafla. Yakaanza kwenda mbio tena bila utulivu. Kwani ni miaka mingi sana imepita alikuwa hajaguswa na mwili wa jinsia hiyo, tena kwa ukaribu mkubwa kiasi hicho. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yakipiga bila mpangilio, yani kama goma la mdundiko. Mke wa rais aligundua kwa mapigo ya moyo wa Chonge yalibadilika na kukosa ushirikiano, lakini hakujali na wala hakusitisha kile alichokuwa anakifanya. Aliendelea kulipapasa tumbo la Chonge mwenyewe akijifanya ndo anambembeleza ili apate usingizi. Lakini ghafla mkono wake ukashuka chini kabisa. Akashika kitu kigumu. Yaani kumbe muda wote Chonge mambo yalikuwa tayari yameharibika. Mke wa rais alipogundua hivyo, aliinua kichwa chake na kumtazama machoni. Bila kusema neno akasogeza midomo yake na kumbusu. Chonge alizidi kupagawa, kwani mwili wake ghafla ulipatwa na kihoma cha ghafla. Akahisi vimelea vyote mwilini kwake vimesimama, lakini hakutaka kubaki nyuma. Naye akajibu mapigo. Akamgeukia vizuri kisha wakazama kwenye lingi la mahaba. Baada ya muda mchache likaanza kupigwa sebene la Kiyuda. Yaani ukisikia dansi la Kiyuda ndo hilo. Maana Chonge alikuwa na miaka mingi sana bila kucheza mchezo huo. Toka alivyokwenda jela, akatoka jela akahamia makaburini, hakuwahi kabisa kucheza mchezo huo. Sasa bahati hiyo ya mtende hakutaka kabisa kuiachia. Mke wa rais naye alikuwa na miezi kadhaa. Maana toka Rais KJ apatwe na matatizo, mpaka wakati huo alikuwa bado hajacheza mchezo huo. Basi likapigwa sebene la Kiyuda bila kupumzika. Mpaka walivyokuja kusema basi alikuwa yamevunjwa madafu ya kutosha. Na ilikuwa tayari ni saa 12 kasoro alfajiri. Wakaamua kulala sasa. Mpaka saa 4 za asubuhi ndo Chonge alikurupuka. Alipotazama pembeni yake, akamwona mke wa rais akiwa bado anakoroma, yani amelala fofofo. Alimtazama kwa tabasamu kisha akashuka kitandani na kuingia bafuni akimwacha pale kitandani bado amelala. Alijimwagia maji na baadaye akatoka. Akavaa suruali na shati tu kisha akafunga tai. Akatoka na kuingia ofisini kwake. Alikaa kidogo kisha akachukua simu na kumpigia Innocent kumuuliza hali ikoje. "Kila kitu kinakwenda sawa mheshimiwa. Sema tuliwakamata makamu mwenyekiti na katibu mkuu wa chama cha waziri mkuu. Wakiwa njiani wanakwenda kwa waziri mkuu," alisema Innocent. Na Chonge akauliza, "Mmewafanyaje?" aliuliza Chonge, na Innocent akajibu na kusema, "Kama ulivyoagiza mheshimiwa. Tuliwapa onyo tu na kuwaachia," alisema Innocent. Na Chonge akasema, "Safi kabisa. Sasa kesho asubuhi timizeni maombi ya waziri mkuu. Lakini kumbuka, kabla hamjamwachia anatakiwa kujua kuwa yeye ni mstaafu. Hakikisheni anajua kuwa yeye ni mstaafu kwa sasa wakati mnaongea naye," alisema Chonge. Na Innocent akadakia na kusema, "Sawa mheshimiwa. Na mawaziri wengine je?" aliuliza Innocent. Na Chonge akadakia na kusema, "Kama tulivyoongea. Kwanza waziri mkuu. Nikishamalizana naye ndo nitakujuza kama wengine tunawaachia kwa njia gani," alisema Chonge. Na Innocent akasema sawa kisha wakakata simu. Baada ya kukata simu, Chonge aliendelea kufanya kazi zake, lakini mwili wake haukumruhusu kwani alikuwa bado anajisikia usingizi. Yaani mwili bado ulihitaji kupumzika, ukizingatia alilala masaa machache tu. Alitulia kwa muda akitafakari kama arudi kulala au ajitahidi kuvumilia aendelee kufanya kazi. Lakini mwili ukagoma kabisa. Akanyanyuka na kurudi chumbani kwake. Alipoingia alimkuta mke wa rais akiwa bado amelala. Chonge alivua nguo zake, akapanda tena kitandani. Alipojilaza tu mke wa rais alishtuka. Akamwangalia kwa tabasamu la usingizi kisha akasema, "Mume wangu, ulienda wapi?" aliuliza mke wa rais kwa sauti ya uchovu. Chonge akamtazama kwa tabasamu naye akasema, "Nilikwenda ofisini. Kuna kazi nilikwenda kufanya lakini naona kama nimeshindwa. Bado nina usingizi," alisema Chonge akijilaza pembeni ya mke wa rais aliyekuwa akimwangalia kwa tabasamu kisha akasema, "Pumzika hata kidogo. Kazi utafanya mwili ukiwa sawa," alisema mke wa rais. Na Chonge akamtazama kisha akamsogelea na kuanza kumchapa mabusu motomoto. Haikuchukua muda wakaanza tena. Likapigwa tena sebene la Kiyuda. Walipofika mwisho wa sebene wakajilaza na usingizi ukawapitia tena.
Walipokuja kuamka ilikuwa ni mida ya chakula cha mchana. Walitoka kwa ajili ya chakula cha mchana na baadaye Chonge alirudi ofisini wakati mke wa rais aliingia chumbani kwake kuendelea kulala. Siku nzima iliisha wakiwa katika hali ya uchovu, hasa mke wa rais, kwani hakuamka mpaka kesho yake. Siku iliyofuata msaidizi wa Innocent, yani Laurent, aliingia kwenye chumba alichokuwa amefungiwa waziri mkuu akamwambia, "Mheshimiwa mstaafu, ombi lako limekubaliwa, jiandae twende Ikulu," alisema Laurent, na waziri mkuu akahamaki na kusema, "Unasema nini? Umenitaje mstaafu? Mstaafu wa nini?" aliuliza waziri mkuu kwa ukali. Msaidizi wa Innocent akajibu na kusema, "Namaanisha waziri mkuu mstaafu mheshimiwa. Kwani hujajua kuwa wewe ni mstaafu?" alisema Laurent kwa tabasamu kidogo. Waziri mkuu alimkodolea macho kisha akasema, "Hivi una akili wewe? Mimi ni baba wa taifa hili. Unawezaje kuniita mstaafu? Hebu twende huko nikaonane na mheshimiwa rais," alisema waziri mkuu kisha wakatoka. Ni nini kitaendelea? Basi usikose sehemu itakayofuata ili uweze kujua mwendelezo wa simulizi hii. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila sehemu ninayoiweka kufikia kwa wakati ikufikie moja kwa moja kwenye simu yako kama notification. Lakini pia kumbuka kuniambia unanifuatilia kutoka sehemu gani, kutoka nchi gani na mkoa gani. Hii inanipa motisha mimi kuendelea kukuletea vitu vizuri zaidi. Lakini pia kumbuka kuwa kisa hiki ni cha kutunga tu kwa ajili ya kuleta burudani. Kisa hiki hakihusiani na mambo yoyote yaliyowahi kutokea au yanayoendelea katika nchi ya Burundi. Hapa ni kwa ajili ya burudani tu. Simulizi hii imeandikwa na kuletwa kwenu na mimi Director Mo. Tukutane katika sehemu ifuatayo. Ciao.